Hello. How come nafanana na Jalango kabisa? What do fanana? Hey. But I don't know the chemistry behind that. So are you guys related? From my experience, hapo sijui, but inaweza kuwa. Unajua, you never know. Eh. Wow. So una face kuna challenges zote zenye una face. Kuna watu wanakumistikingi wana assume wewe ni Jalango. Si like nikienda functions watu wanasema ngwan Jalango amekuwa mshort. By the way. Eh. So pia nikipita tao like every day yenye nakuja tao. Lazima nikipatana na watu more than like lazima nitapatana na watu more than 20. Wenye wananisema sijui brother Jalango sijui nini town kila siku watu tofauti. So pia wengine wanasema ni wapeka kitu so so unachekiwa challenge. Eh. So kuna watu wenye kukupatia vitu za maybe free kwa sababu sijaona. Hujaona? Hapana. Eh. So ni challenges gani hasa unapitia? Challenges. Watu wanasemanga siji we ni mheshimiwa wewe ni nini. So also wanasemanga siji ni lodge mambo na siji MCA MP na niambie Jalango ni support 2027 but hiyo ni baadaye. So like upper town utapata kuna wenye wanapenda Jalango na wengine wampendi. So unapata hata kwa mtandao kuna wenye wanakumok juu siji Jalango alienda UDA. Mimi nitakwambia mimi si Jalango for now, life yangu iko outside politics but zingia politics. Ilibidi nifunge TikTok yangu, hata ukiangalia TikTok yangu saa hizi hakunanga place ya comment juu ni matusi nini nini. Sijui nini Jalango wewe, sijui nini. Wengine wanakuja kukuja. Sasa wenye nilifunga wengine wanakujanga mpaka personal like. Wana ni DM hapo TikTok. Like nikipost video. Unaanza kuniambia sijui wewe ni msaliti, sijui ka brother yako. Na mimi sijafanyia mtu kitu. Yeah. Hata wewe unaweza relate na hiyo. Inakuwa ngumu. So ikabidi kwanza nikaacha kupost juu. Unajua lazima akona mabest na maitas. Yeah. Eh. Yeah. So aje like unaona wakipiga Jalango ikiwaje? Like, yeye kama MP. Yeah, mimi naona akiwa sawa kwa sababu kila siku kwa ground. Kwa ground si ka MP wengi. Unapata ni MP lakini amekuja kuishi huku Nairobi ama anaendanga kwao. So mi naonanga every time anaenda ground mambo anasaidia Langata. Pia uliona ile time yenye alisema ukitakuwa Steven Langata lazima uinvolve youth huku. Mi naona hiyo ni kazi poa kwa sababu at least my youth watapata job. Pia tusipoweka politics mi naona ako the best kwa hiyo job kwa MP wenye washi kwa Langata. Yeah. Alafu unaseme for example tuseme Jalas ana watch unaweza kumwambia. Sasa ninamwambia endelee na kazi yake. Pia promise yangu na ngoja. Anajua. Anajua tena ni promise. So kama Jalango unaochi kitu I'm waiting for my promise. Miaka inaenda watu wanasonga sasa ama nitaka nisonge kazi japata promise yangu. Eh. So afanya promise venye promise alikupa. Anajua ukienda uone kwa Jalango TV uone interview yangu utajua hiyo promise ni gani. Sawa. Haya, thank you so much guys for watching. See you next.